أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقبل يا أبا يعقوب الأحمر أنت وجيوشك وافعل ما أمرتك بحق شامي سامي قدوس رأس هيماني وبحق الذي قال للسماوات والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. سمهر عين نوح شنطر عين. وإذا صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما عذروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله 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 يا يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لم يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. بحق ياهن ياهن وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Talk. I'll drop your phone.
alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi hii ninayoifanya ni kazi ya nyota saba za burudi. Kazi hii huwa ni ya kumpandisha cheo rohani wa mtu, kumpa mamlaka ya juu ili aweze kutumika katika shughuli za ras, yani kitwa cha mtu, katika mambo yake yote ya kheri na mambo yote ya Mungu na mambo mazuri. Daraja kama hili huwa si kila rohani aizafanyiwa. Kwanza unaona hapa chini nimeweka sinia ya pangani ambayo ni ya kuwekea chano cha panga. Kuna kitami kinkeliwa, kuna chetezo cha kilingeni, vile vile kuna kiti cha mfalme Kaimu, na ala yake ndio huu panga pamoja na kambi la mfalme Kaimu ambayo limvaliwa mwilini hapa. Vitu hivi huwa mtu hawezi vigusa au hawezi pewa kuvishwa mtu au rohani hivi hivi. Ukiona amepewa mamlaka ya kuvishwa vitu hivi na kugusa kama vile kisomo kile pamoja na kuifukiza ile ala au hii panga, ili panga ni kwa alikuwa tumpandisha mamlaka na daraja za juu kupitia kitwa cha kiti wake huyu. Huyu kiti wake aweze kuwaona majini kwa mato yake. Tuamfungua pazia zilizoko kwenye moyo wake na zilizoko kwenye mato yake. Nani? Huyu kiti. Huyu mwanadamu. Ili asitumie mato mawili akawa haoni cha tatu. Mwenye kuona mbali ni mwenye mato matatu. Mato mawili ya kibinadamu, jito la tatu kwenye upawa wake wa kito ni la kirohani, la rohani wake. Rohani wake akiwa hawe kwenye mwili wake, kitwani kwake, na ikawa amefanywa shughuli muhimu kama hizi ambazo huwa shughuli 11, hii ni moja wapo, basi ule rohani huja akafungua lile jito lake. Yule rohani akifungua jito, huyu kiti wake atakuwa yuaona mambo ambayo wengine hawayaoni. Atakuwa yeye yuaona au yuahisi kabla ya jambo halijawa na dawa. Na vile vile atamfungulia miangaza ya kuwa yeye atakuwa yuatangulia katika kila jambo. Siri zote za marohani, majini, lema, atakuwa yuaziona. Hasa huyu kinachotakiwa kwake awe yuwazungumza nao, awe yuwatembea akutana nao, na awe vile vile yuwazuriwa au akikaa mahali yuwatembelewa nao. Na hata kama watakuja kwa sura za kibinadamu au ya kiumbe chochote kile, lakini yeye huyu awe yuwahisi au yuwaona wasioona wengine kuwa huyu ni jini, huyu ni rohani. Na rohani mwenyewe awe atajua kuwa yuwaonekaniwa na jito la kiti huyu, mtu huyu. Hawa rohani ili wafikie upeo wa kuona au kiti wake aone ni mpaka kufanya mambo 11 muhimu. Moja wapo ni kupewa mamlaka rohani aliyoko mwilini mwa mtu, yani jini. Lazima apewe mamlaka. Mamlaka yale humwezesha yeye kujitambua kuwa yeye antambuliwa na yuwajulikaniwa. Kwa hivyo akaambiwa sasa fanya uwezo wako. Bila kuwa haambiwi au ajiona hatambuliwi, hawezi jihudhurisha, hawezi jitokeza, na hawezi fanya uwezo aliopewa na Mungu alionao kama kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Hawa marohani wacha Mungu vile vile. Na hawa marohani ni watu ambao waweza msaidia mwanadamu kwa uwezo aliweka Mungu kwa viumbe wake kusaidia viumbe wengine. Utaona rohani aweza saidia kiti wake kama huyu akapita katika wimbi la maji bila kuzama. Kwa kupita mkondo wa maji, wimbi la maji lapita, basi ikawa huyu hawezi zama katika kinu cha bahari wala katika wimbi la bahari. Na vile vile huyu akaweza kuyaona yaliyo katika ufuo na
maji ya bahari. Maana kwa hizi fuo za bahari na maji yake kuna siri nyingi za maruhani majini ambazo hazionekani. Kama bibi mmoja nilimwambia, nikikufungua rohani wako jitolake akiona, utaona ambapo watu hawaoni. Na nilipomfanyia shughuli zikakamilika, asema yeye alitembea akaona mkufu wa dhahabu kwenye ufuo wa pwani, mkubwa mnene mzito, ambapo pale kumpitwa na watu wengi lakini hawakuona. Akauokota yeye, akaniuliza nifanyeje. Nikamwambia cha kuokota si cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Hiyo riziki yako jini wako ana macho ya kuonyesha kizuri, na ukiona kichukue. Bibi yule alichukua ile mkufu kama mali yake, akaenda kwa sonara akauza kama tungu ya pesa, akafanya mambo yake, na mpaka leo rohani yake yuwaona wale yale mambo ambayo yatakiwa rohani aone. Kiti yeye mwenyewe ubibi yuwaona mambo ambayo wengine sisi au mtu haoni. Akipita mahali ikiwa yeye kuna jambo lolote la rohani au la kijini, yeye waona. Akiliona ikiwa nzuri yulifuata, ikiwa mbaya yuliepuka, yulikimbia. Hivi ndivyo rohani anapotaka atakiwavo awe ndani ya mwili wa mtu. Rohani ana shughuli za kufanyima, rohani ana majambo, rohani ana haja zake. Zikitimia zile haja, ndo mtu naye mambo yake atasimama. Ndio ataona naye sasa yafungukiwa mambo yake. Ndio ataona sasa naye watoko kwenye ufukara yuonishwa dia za kutajirika, fungukiwa. Lakini kwa una rohani, wewe wajua tu rohani, hujishughulishi kumshughulikia na jambo lake au mambo yake, basi naye atabakia kama ambaye hajui kama yuko, na wewe pia utakuwa wakanae wala hujui kama yuko. Kwa sababu rohani yatakiwa wakati mwingine ulale naye, uamke naye, uzungumze naye. Sasa kiwa yote haya huna, uwezi kuwa na njia yoyote ya kumfikia rohani wako. Na kila mtu ana rohani au ana marohani zaidi ya mmoja. Lazima ujue marohani wako, majina yao, nasaba zao, koo zao na kabila zao, ili uweze kuwashughulikia kwa haja zao, na wewe ufungukiwe na haja zao. Hawa marohani usipowashughulikia wafunga kila jambo lao. Na ukifungikiwa na mambo yako ikiwa mazito hayajoki au yaharibika au hayasimami au hayawi kabisa, jiulize una mushikili gani wewe? Kuna jambo gani leo uliata lenye koma asli ya kizazi na damu ya ulikotoka wewe? Kama wajua au hujui, uliza kwetu sisi tujuao, tukufunze. Wengine wayapinga wayakataa, lakini yamo ndani ya damu yake mtu. Sasa paka atakapoyakubali tena ni utuzimani au zeeni au mahali ambapo kimwambia toa sadaka ya kuku pia hana, toa sadaka ya bisi pia hana. Alikuwa kazini akipokea mshahara mkubwa, atonge mwambia afanye shughuli ya kisomo cha ng'ombe wa nane angefanya, lakini akadharau, akaona yeye labda hatokuwa mzee wala hatofikia mahali pengine atakuwa si mwenye kuwa nacho, akajitumilia dunia na akatezea uwezo wake. Sasa hawa marohani wana hikma na busara, hawa si maadui, hawamwingii mtu mapema, wamngojea akiwa mkataa, akiwa yuwaweza watamhitaji akiwa hawezi, akiwa mkataa akiwa anacho watakuja mpatiliza wakati hana, na akiwa mkataa ujanani watampatiliza uzeeni. Na hapa itakuwa hasara kubwa kwa mtu, kwa sababu ni mpaka awe ana uwezo wa kuyatumikia au kuyafanyia kazi au kuyatengeza yaliyoharibika. Kila mtu atengeze jambo lake na rohani wake kitwani. Hata ukiwa rais wa nchi, hata ukiwa waziri, hata ukiwa raia wa kawaida, haya hayatagui cheo, hayatagui rangi, wala hayatagui kabila. Haya ni maumbile yanaumbwa na mwili wa mtu mwanadamu, anzaliwa nayo na atakufa nayo. Lazima ujiangalie wewe, usiangalie wengine. Usiangalie anayekataa hali yeye anyokewa. Wewe ukataa, wewe mvundikiwa. Waje yakubali wakati sasa hata hayakutaki tena. Kisha alafu sasa waishia hivyo ulivyo. Sanda yenyewe ya kuzikiwa kwa sahani, kisinia, watu warusha mchango, kila mtu mvishilingi shilingi tu kufanya fujo ndani ya sinia. Na pia hapitotimia kukunulia sanda mpaka kutoka msamaria mwema aseme mimi naongeza noti hii, najaliza huyu mtu apate mazishi. Lakini mtu mwenye kushirikiana na rohani wake, kumshirikiana rohani wake, kushughulikia mambo yake, hafi fukara.
Sasa atakuwa nayo mwenyewe kwenye akiba yake, mali yake atakayata duniani. Maruhani wafungua mtu, wamtoa kwenye maskini, wamtoa kwenye utajiri, wamtoa kwenye kutokuwa nacho, wampa awe nacho, wamfungulia miangaza, fungo pamoja na fundo zilizowekwa za kumfunga mtu za jito au za moyo alizofanyiwa na watu, ili asipate riziki zake kirahisi zafunguka. Rohani huwa yafungua pindipo tu anapokuwa yuko mwilini, akipanda kitwani na akizungumza, sababu mazungumzo yake ni dawa. Aweza sema dawa ya mtu huyu lazima aoge miti saba ya vuo. Dawa ya mtu huyu aandikiwe kombe lenye aya tu lenye aya zisizopungua 800. Dawa ya mtu huyu ni anwe kikombe cha safarani ya nyuzi. Dawa ya mtu huyu ni afanywe kisomo chenye talasimu 12 za bahari. Na akiwa atakuwa na rohani wazungumza na yuwaeleza tiba au dawa ya mtu wake au kiti lake, huyu mtu amepona kama mtu ambavyo anavyoelezwa dawa hospitali kwa magonjwa yake na akapoa. Nisikizeni vizuri na muniitike na muyatekeleze ni yasema, kwa sababu nimekaa kwenye kiti hichi kuutendea kazi huu ufalme wa marohani duniani kama mfalme wao kwa muda sasa wa miaka mingi sana. Na nimeona shida za watu, na nimeona matatizo ya watu, na nimeona vilio vya watu. Kwa hivyo mimi natoa solution au suluhu, au natoa jambo ambalo litakuwa ni lenye kupunguza hivi vilio vya watu. Kulia kwingi kumenichosha, kumenihuzunisha, na vile vile kumenipa kazi kubwa katika kuwatumikia watu na marohani wao. Kila mmoja atumike katika anga yake, katika jambo lake na katika rohani wake. Usisikize neno la mtu wa pili hata kama uzaliwa naye, kwa sababu yeye halijampata. Likimpata Waswahili asema afukuzwe niende mbio. Likimpata naye atakwenda mbio kwa wakati wake na kwa pesa zake. Jishughulikie haja yako, jishughulikie mambo yako. Kuna leo na kesho uwe mtu kamili. Kuna kizazi utakiaga. Ukikiata katika shida na tabu, utakuwa wewe mwenye kukiangamiza, ule kiangamiza. Na si ajabu mwanao ule mzaa ajasimame katika kaburi lako, juu ya kaburi akuapize baada ya kukuombea dua na maghfira, sababu wewe ndio sababisha aje duniani akute kuna mateso makubwa sana kwenye dunia kwa sababu ya kuzaliwa na wewe. Heri angezaliwa na fulani. Mtoto aliyezaliwa na fulani amzaliwa babake tayari anacho na amemiliki. Kwa hivyo yeye au na watoto wenzake waliozaliwa kwenye nyumba za kifahari, nyumba zenye raha, zenye nacho, hawana shida, hawana tabu. Yeye ndo ataabika kuanzia kuzaliwa kwake mpaka atakapokufa kwake. Kwa nini ile hivyo? Na Mwenyezi Mungu hakuumba tatizo la kudumu. Aliwekea kila jambo dawa yake. Kila mtu atafute dawa ili gonjwa lipate kuwa lile si gonjwa tena, liondoke. Paka hapo, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ni ubora zaidi rohani wako awe na jicho kwenye mwili wako, aweze kuonyesha yale ambayo wewe huyaoni, kwa sababu wewe macho yako ni dhaifu. Macho yako hayana uwezo wa kuona mbali. Jito la rohani laona mbali. Wa ainul jinni tandur. Lakini jito la kijini laona mbali. Lakini binadamu huwa lafanya kama masi, kama mfano wa kukisi au kuona kwa ukaribu sana. Ndio maana mwanadamu haoni upeo wa mbingu, akiangalia jua una blue, kumbe ile si mbingu, ni sky. Ni mwisho wa kuona jito lake, uwezo wa jito lake linapoona mbingu haioni. Lakini hawa rohani Mungu awawezesha, wao wana uwezo wa kuona kwa mbali zaidi, hata kufikiri kwa fikra za mbali zaidi, na pia kujiulisha jambo kwa umbali zaidi kiwa laja. Ni bora kila mmoja ashughulike na kila mmoja ajitafute katika kujitatua, ajitibu na ashughulike na kitwa chake mwenyewe. Utasikia kitwa cha tamani, si wewe. Kutamani kwa mara moja ni kwa binadamu, kutamani kwa mara si kwa binadamu, ni kwa rohani. Rohani wako iwatamani mua peke yake, wewe utafune yeye apate yale maji na harufu yake, ndio chakula chake au ndio furaha yake au ndio ada yake. Wewe paka leo mua ambao waupita sokoni au waupita diani au waona sawa wauzwa, lakini waudharau na waona tabu kuutafuta, kumbe ndio sababu itakufanya wewe uje uugue baadaye.
uje uwe mgonjwa kwa sababu ya nini? Ya kutamani mua. Kinachougua si wewe, chaugua kiumbe ndani ya roho yako, ndani ya mwili wako, ndani ya nafsi yako. Na kikugua na wewe lazima ugue. Tena maradhi yako yasiwe na dawa. Utapelekwa utafutiwa dawa, kumbe si dawa. Maradhi yako yataka kile ulichokikosea. Kile ulichokikosea ukifanyie au ukiombe radhi au pengine ukishughulikie sasa. Na itakuwa ni mwisho wa umri au ni mwisho wa kutaabika. Paka hapo nafikiri umenisikia, na mwenye shikio ambalo halikuziba nisikia. Mwenye shikio lenye liloziba akakuwa hakunisikia.